all of a sudden land ikabadilika ikakuwa university. Sasa ndo kuna tofauti gani? Hata tunatumeshangaa sasa. Sasa saa hii hadi public aturuhusi wangu. In fact zenye shule imefungwa, zenye watoto wa university ya wakuangi, public hairuhusiwi kutumia IP. Unazuii wangu huko gate. Kama hakuna game ya IP, public atutumiangi kiwanja. Hii kiwanja inakuanga tu ya university. Siku hizi ni university peke yao ndo wanatumia kiwanja. Sisi wengine citizens tunaambiwa pandeni, pandeni huko juu. Tuzunguke tuione. Zona tu hapa ni dress room, hapo mali. Hapo chini ndio ni bushi sana. Place IP ticket. Ah, sinaona. Na ilikuwa stadium nzuri. Upite chini. I was like, I'm going to go to the house. But why should a stadium be looking like this? This is 300 and 10 years down the line. This is 332 million. Mm-hmm. 332 million is a lot of money. It's almost half a billion. What a nyoka inaweza tuuma. Lakini kama iogopi. This is now the power to the stadium. For this guy, because I wanted to use the stadium before it is complete. This is now the danger. You can imagine that anyone can come and do anything here. This is now a government property with government money, our taxpayers' money. Just look at this. And it is live, by the way. If you want a tester, we would have tested. You see this. This is very live. Ukinyesha maji, inakuwa very dangerous. So hapo. Ukinyesha. Sijui unaona iko exposed. So ukinyesha, very, very inaguza stima. So the guys waliyekanga hivi, it was so quick to impress. Ilikuwa Uhuru Kenyatta, alikuwa anakuja hapa kufanya Lake Region Economic Block Summit. Alikuwa na conference hapa. If you remember, it was 2018. Yeah, so ndio sasa wakaika haraka haraka kufurahisha mkubwa. So what is the bad quality? Because I don't see the pillars are so big hapa. The size of the chuma ilitumika is. And why did they spend 332 million? This is now the dress room, alafu hapa juu ni diary. So as you can see hapa kulikuwa na bao ya club hapa. Hapa penye tumesimama hapa ndio hizi. Kulikuwa na vitu kama hivi hapa. Ndio hizi. But this vitu like this one, unaona inaanguka one by one, ikikuja until unaona penye imefika, ndio zile unaona inaendelea kuenda. So wamama wanakuja hapa, wanaiba kuni, the people who work here, they steal, wanachukua kama kuni. Sometimes. Very, very. So 332 million, this should not be the information. This there is Kosawa, my Kosawa. Ah, Kosawa. This is low quality. So, the same quality, this other side also, kuna hiyo ishi ya slab. Hapa, Morara, this side here, there was a wall. There was a wall that, time ya construction, they used this wall. To protect, unaona ndio hii imelala hapa chini vizuri. Hiyo wall ilianguka. Kuna wall hapa imelala hapa. Kuna wall hapa imelala kabisa. Wall project umetembelea ukayo. So this one is in the demolish, this is low quality. Hata Kisumu Afri Cities ilikuwa hivi. This was better. Actually Afri Cities the section walimaliza vizuri. Ay. Yes. In fact, Morara, if you tunakuwa na time tungeenda the ablution block, the toilet.
They are behind there. They are complete. They were tiled. Everything. Ukienda huko unashtuka hata. They were tiled. Yani they are very ready for use. Lakini, hii wa watu majambazi ni kina nani? Vampires ni nani? How do we cross over to the other side? We go through there. And then, Morara, excuse. From this other side also, you have been exposed to the river and the lodging. So, not at the green in Mimpo. The green, the blue, in the color of like gas. Apple blue, apple yellow, and the blue. In fact, we will take time to go there. Uko kuna foundation ilianzishwa. But now, najua inaitwa hadi ni miamaji. Hiyo ni miamaji. Silanga, ama inaitwa hadi kwa sababu ya silanga. Dam. So I was say walichimba huko foundation ya Bomet University. They have about four of them, very large ones. Zimechimbwa kabisa. But now, excuse me, store ya maji. Since 2018, store ya maji. Alafu kibando ya uru wanyalieka huko, isha ngoka, nisaini kitu. Tuivukenda huko utaona, I'm sure you visit there. You see crime scenes in Bomet County. Hivi diwazi kukua consistent, hivyo sitakuwa ngumu kukani.